asifiwe. Kwa hivyo ninawasihi ndugu zangu ya kwamba ujumbe huu ni ujumbe mzuri, ni ujumbe ambao unakubadilisha, ni ujumbe ambao unaondoa sarakasi, ni ujumbe ambao utakufanya usiweze kustahili mbele za Bwana. Haleluya. Amen. Hebu soma mstari wa 19 nikimalizia. Lakini Yohana alipokemea mpome Herode kuhusu uhusiano wake na Herodia, mke wa ndugu yake, na maovu mengine aliyokuwa amefanya, Herode aliongezea jambo hili kwa hayo mengine yote, alimfunga Yohana gerezani. Haleluya. Angalia ujumbe ambao Yohana alikuwa anahubiri, ni ujumbe iliyomfikia hata mfalme Herodia. Na